Jacqueline Aroni, ni msanii kutoka Tanzania. Jina la kisanii ninalolitumia natumia Jaylene. Muziki ninaoimba mimi naimba muziki wa Bongo Flava. Mazisogea karibu mpenzi nikushike. Wasanii wangu ninaokubali kutoka Tanzania namkubali Nandy, namkubali Lady JD, namkubali Maua Sama. Kati ya nyimbo na title kinachotangulia ni nyimbo. Kwa upande wangu mimi naanza kuandika nyimbo kwanza, alafu ndio jina la nyimbo linakuja kufuata baadaye. Nje na muziki, kitu ninachokifanya kingine ni makeup artist pamoja na urembo wa kina dada, ndio ninachojishughulisha kando na muziki. Nitaenda kuimba nyimbo ya dada Angela kutoka Konde Gang ambayo inaitwa Nobody. Na vile unanikosha na dada mwenzako, the way you love me, love me, na konda mwenzako.